To say the truth, Octopus was the first mainstream artist in Kenya to jump on a drill track after it was his song called Cheche featuring Barack Jacuzzi. Cheche, cheche, chebukati. Cheche, cheche, nataka na. Now, recently on his social media, Octo alisema, nakumbuka wakibas cheche, sahi wote wanatry kukatch up, acha ni unlock jina ingine wa copy. So, ni nani hawa wanatry kukatch up? Obviously, anasema, Calligraph na Nashinsky juu about a week ago, Calligraph released his first drill song called Punguza Kasheshe. Na Shinsky jana tu on his birthday he also released a drill freestyle. Meza shika bitka anywe meza wembe kauna wivu ule anatafuta msekami ujue anajipea tu maumivu bure usijisumbue hakuna mwingine professional wa kitu ile amtaisomeshwa kwa hizi shule amtaisongesha mini ule mse nikugenje. Juma first ndo kusema nani kati yao watatu ndo mkali kwa drill. Kaunioni, ata misikuoni, but ifiki jioni, kaunisikire dioni, mini car news, we atana mi-